karibuni tena kwenye channel yetu hii ya Eyara. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa. Nimewaletea mitindo tofauti tofauti ya nywele. Mpendo wangu, kama unapenda style tofauti tofauti za nywele, hakikisha unaangalia video hii hadi mwisho ili uweze kupata style mpya kabisa za kisasa. Nitakuwa naweka hapa kila siku. Kama ni mgeni, hakikisha unabonyeza alama subscribe, comment, like na share kwa wengine ili waweze kujionea. Karibu kuenjoy.